Wakati Simba wanatoka pre-season kule Misri, mwalimu alisema anahitaji, dirisha lilikuwa halijafungwa, anahitaji mchezaji mwenye X factor. Simba baadaye mwalimu akaja akaulizwa akiwa hapa Dar es Salaam Tanzania. Akasema kulingana na muda dirisha kufungwa hawezi kuzungumzia kwa sababu tayari hata dirisha limeshafungwa, hata akisema amepata hajapata, lakini alichoona ameletewa Selemani Mwalimu. Ukiangalia katika mechi, yule aliyekuwa na muhitaji Mwalimu hakufanikiwa kumpata. Sina hakika kwenye hilo, lakini naweza kumuelezea Selemani Mwalimu kwamba alivyoingia kwenye game kuna kitu ali-add, yani aliongeza kitu fulani katika striking force yeye, na alienda kumwamsha sana Kibu kwa kuna mashambulizi ya mara kwa mara. Problem ilikuwa ni kwenye kugeuka kimbinu pale ambapo mipira inakwenda kwenye defense ya Yanga, mipira yote ilikuwa inapigwa juu kumtafuta pinpoint, kumtafuta Selemani Mwalimu ambaye alikuwa anawekwa chini ya ulinzi na watu na madefender wawili na yule Andambwile mbele yake. Kwa hiyo anatangulia kuruka, wana win ile mipira pale. Timu ilitakiwa kubadilika mbinu kwa mipira ambao wanaingiza pale kwenye X Factor. Alichokisema ndio maana alienda connect kwenye dirisha. Alikwenda connect kwenye dirisha limefungwa, sina maoni mengine, lakini kiuhalisia aina ya mchezaji aliyokuwa anamtaka kwenye mwenye X Factor hajampata. Hii ndio iko wazi kwa sababu mwenye X Factor ni yule exceptional player ambaye anaweza kufanya maamuzi kwenye mechi ngumu kama hizi. Nimewahi kuzungumza kwenye platform nyingine na bado watu wakaja juu, lakini uhalisia ndio ulikuwa huo. Kwa mfano ukimwangalia Mpanzu, talent ya Mpanzu ni kubwa sana, hii haiwezi kukubisha, lakini kwenye mechi ambazo anatakiwa ku step up yeye anashuka chini. Leo amepambana kwa nafasi yake lakini hajaamua matokeo. Sasa alionyesha ule ukubwa wake kwa nafasi fulani, alionyesha ukubwa wake, lakini kama ni mechi mbili ambazo na yeye yupo ndani ya game, timu haipati matokeo, unaweza usione sasa kile ambacho X Factor ambayo inatajwa. Lakini ukirejea kwa mfano kwa upande wa Yanga kwa sasa hivi, mtu mwenye X Factor kwa Yanga unaweza kumzungumza Pacome, unamwona anavyo step up kwenye hizi mechi. Mimi sikuwahi kutia shaka kwenye nafasi kwa mfano wa Pacome kwa kumwangalia kwenye mechi za ndani, najua uwezo wake. Niliwahi muangalia kwenye mechi ya Ahali ile ambao Ahali alikuwa anaongoza 1-0 kapata goli dakika 85, alafu mchezaji mwenye X Factor anakwenda kufunga goli dakika ya 87. Angalia kuanzia mpango uliofanyika kwenye kona fupi na yeye kuweza kumalizia. Pale ndio unapotaka kumuona mchezaji mkubwa anasimama kwenye mechi kubwa kuonesha umahiri wake uko wapi. Sasa usiona mchezaji mkubwa siku ya mechi kubwa pia anasinzia. Ndio maana kwenye Fadlu anazungumza nafasi ya dirisha kufungwa, maana yake hakuwa amempata katika wakati huo.